Naenda mara ya tatu, wito wangu kwa magavana wote wa pwani na mzee wetu mpendwa wetu Waziri Aden Duale. Mashehe kutoka Northeastern wameungana na wote pia watabani, na kuomba kwa niaba hawa wote walioko hapa na wengine ambao hawako, zungumza na mheshimiwa rais. Tafadhali atuweke kando na hili jambo, aliban kabisa. Kama vile Mama Zamzam, Women Report alivyosema kwamba ile stroke ulipoiweka kwenye communication ya jana haiko kule, basi haiko. Alafu mimi nakukumbusha mheshimiwa, sisi wa pwani twajua dafu sinazi. Ama nikukumbushe kule kwenu Mrenda, sisi kwa wiki. Kwa hivyo nawaeleza msiweke kitu hiki kwa kile. Na ndio maana ukaona Wameru hawakubali masala Mugoka. Hawakubali, ni Waembu ndo wanalitilia mkazo. Kwa hivyo nakuomba mheshimiwa, tafadhali, Mugoka ni sumu. Na mimi najitolea kwa heshima ya wazee, mimi kama mwanasayansi najitolea masala haya kemikali. Niko tayari, kama vile yule deputy governor na senator walisema wako na report, scientific evidence, mimi najitolea waje tupambane biri kwenye lab. Yes. Tutoe na wao wasimame, tufanye test. Yes. Chemical test na toxicology ya miraa ama ya Mugoka, alafu tuthibitishe, wao watoe wao na mimi nitoe zetu. Yes. Shukrani.